Kwa majina naitwa Alka Makasi Kihaku, ni mbunge wa mwaka wa pili nikiwakilisha wanafunzi wenye mahitaji maalum chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini vile vile ni naibu waziri wa jinsia na wanafunzi wenye mahitaji maalum chuoni. Leo ni siku ya historia sana katika chuo chetu kwa sababu tunaenda kuvunja bunge ambalo tulianza mwaka jana mwezi Juni na tunalivunja mwezi huu. Lakini katika kipindi chote kiukweli kama mbunge lakini vile vile kama mtu ambaye nipo upande wa serikali, serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Spencer Minja imejitahidi kufanya makubwa hususan kwenye wizara yangu, wizara ya jinsia na watu wenye mahitaji maalum. Kwa upande wa jinsia tumefanya tukio kubwa sana na ndio lilikuwa tukio la kwanza kwa mwaka huu limezinduliwa, halikuwahi kufanyika katika serikali zote zilizopita, tukio la Ladies Connect ambalo linajumuisha wadada wa chuo kizima ambao wanafanya shughuli mbalimbali za kiujasiriamali na za kijamii. Lakini mbali na hapo kuna tukio lingine kwa upande wa wanafunzi wenye mahitaji maalumu, tumeweza kuzindua policy kwa mwaka huu, policy ambayo itakuwa kama guideline au muongozo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalumu. Kabla ya hiyo policy kulikuwa na changamoto nyingi sana zinawakumba wanafunzi wenye mahitaji maalumu chuo kikuu. Lakini nadhani baada ya ujio wa hiyo policy watakuwa wanaweza kuafford mambo mengi sana ya kitaaluma, yani kwenye kila engo imegusa. Kwa hiyo kikubwa zaidi na mapendekezo kama ya wizara, maoni ya wabunge, wadau na watu wengine, naomba serikali itakayokuja ianzie hayo, iendeleze mazuri, mabaya yetu yaachwe kwa sababu tumeteleza kwa sababu za kibinadamu. Lakini vile vile kwa upande wa chuo yanayowahusu wao yakiwa mazuri yafanyiwe kazi kwa sababu kuna vingi vimeongelewa na nadhani vinaweza vikawa na tija zaidi kwenye chuo chetu.